Alright, day number two. And since we were not able to fix the issue yesterday, tabidi tumeibeba, tuipeleke hapo kwa PC Gamer, we try and troubleshoot na fundi. Means na fundi, but you know, at least hapo hivyo, we can be sure, we can try to problem solve together. So we've carried it with its thingy, but chini insist to bebe na hiyo. And yeah, so that's where we're going to head right now because it's still overheating. And I tried some solutions jana and they don't seem to be working. So yeah. So yes, very machine. What? No, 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 Uy, ana ogopa hati kilipika. Nisi ogopi kuijika, zimi ndo ilifungua. Sasa naona penye inakuwa kwa imesiti yu. Ikona. Ikona, sasa kuna standing ini kuhomu. Ile sasa cooling part. Oh yeah. Sasa alafu na hizi sasa zinatachiwa na hizi makables. Ima makables ziko hapa. Zikonadi like dials. Naona, hizi ndo zina control like fan speed. Where? Mano karabate. Huh? He is going to be here. Sasa, sasa. Hapa nilikuwa apply tamo. Ndiyo. Ukishikilia hapa, ina transfer heat vizuri. Sasa. Si ilikuwa imewekwa hapo. Mimi nilirudilia tu venye ilikuwa tu. Niwaje nalo si complicated. Hasi ni venye misi kufungwa, aya nukuchuwa sasa venye. Nini ya liku, ya nitumie heat pipe kongreba kwa fire nini. Juu. Yeah, heat pipe. Yeah. Fizi lazima zote zingolewe. Hizi hazina ishu kumolewa, hizi zinatoka. Ifera atuwe kuzitoka, ndo watu kufanya ni tuinue hii block yote. Si hii block yote ndo imefunika GPU hapa na CPU. CPU ina cool shooting. CPU ina ishu, CPU ina chizea chini. Hii ni hapa ndiyo pako na ishu. Yes, ni rahisi tu sana kwa nini supply chain sana. Sasa ni hivyo tu. Hapa juu blood hapa yezi kufanya wale. Sasa na kusho ilikuwa na thermal paste before hapa. Hey, but hiyo hizo saidia. Thermal paste inakonga GNI. Najua, na sasa tu check nilichota kiasi nikaingiza huko ndani. Wewe ni nini wewe? Tuakona nadhani pia mimi siwezi kuwa fundi. Naweza fundi bwana. Hai. Tu pia ni tor. Ni tu trade nena kwa red. Okay, so tutaweka paste hapa juu ya hizi blocks. Hii lazima itoke yote. Na nasema like, sasa jana kwa video. Paste ni mob sana. Jana kwa video nilikuwa like nimenini. Nilikuwa tu nime apply hii yenye imeshika hizi blocks. Sasa hii ni mob sana. Sana. The more conductivity, you know, like, let me just show you. No, I just need nini. Isi kutuza nini too much. Sasa yote imeenda to waste. Imeenda to waste. Na vile ni expensive. Kipaka vizuri, you don't need to maintain it a lot. Actually. Una alko? Ere, tudutoka ere, gima man. Okay, ide mu. Atake? Hey, niure ile mono hau. Shihana shama we. Mataka umena baide. Aya, mwata bye. Misi tuwezi kata umena. Mbezi nasla. Wesi bye, na ukona kanya hau. Ukona nyau, na ukona kanya hau. Acha ni acha kujoka. This is a family friendly video. Sana baigi umena ya mpaka. Jee kuambiu ni mama mapaka hui. He loves cats like nobody's business, man. Nice. Ah, you need a more part, so yeah, Tana. You just need this. We'll have to flip fans, but so. Wait, hapa tunabawa to clean na alcohol kabisa. No, it's cool. Ini ni ya red ni ini. Ni ya limak? Na hiyo kukawa chana zei. Hindi o graphics card ya alcohol, haka. Imagine, haka ndo kakana kana. Nani lipa kwa ekele next week, because sinatuhu. Yes. Pay me for this. Nani nulia? Of course. Taka lunch. Imagine namo pesta arofai kwa esa po. Especially in this nini. Me, I know. I was just
wewe huyu ndo alikuwa against me kutoa hii block. Mimi nikasema sitatoa. Acha kwanza ni fix penye iko before bila kutoa hii block. Acha niko. Ah, don't know what we dust. Tabu una wale leo blower manze. Unaona penye kwa manyoya za park. So unajiona hiyo mkimanyoya nimetoa hapa sijui ilikuwa nini hiyo. Nine. No, manyoya tu za park. Ine, ine. Look. One guy, what the fuck is this? Easy my bitch, what? Saka ka spatula ndo sina manzi. Una iko hivyo na sina. Apply the one side, you don't need to apply to the other. Kaka spatula ndo sina man. Sika excuse la nikali. Wala sina. Ndio mtia kiberishi. Si nilikuwa natumia toothpick. Anyway, thermal paste imekuwa reapplied properly. Kwa nini dries and let's just recommend. Yeah, I know this is going to go easy. That is exactly why I was against kutoa hizi blocks. You already zimeshikilia vizuri. Tutamaliza mashughuli za kwa nini? Tuone. Tutaona kama itaacha ile mama. Mashaka mbili sasa. Wow. Yeah, kama soka tumu sasa. We are trying to kuna ni refu. Kuna keda iko na spot mbili. This one seems hard. Yes, you dog. Take go back. Hizo ma GPU zako 2060 ziko? Mm. 2060. I mean ma 1660. Oh, lipata jana. Na wai na block nini? Wai na block Wai na block nini ya Izo ni za pizza yes ingia. Acha stop domestic violence. Wanajua nyinyi ma fit girl watachangamka mbio mbio. Tapigwa karipa. Alikuwa anakaa. Ni stuttering nini? Tabu peleka mbele. Okay, iko na frame drops. The motor thing. Eight lakini hiyo last time ilikuwa 87. 84 laptop I feel like most. Umeka full, kila kitu ni full. Kila kitu ni full. Usisawa inafane zile zingine. Nasema nimetiaka zote kuhu. He started. Mbona wanacheza 27 FPS? You see, at least to crank the, nini, the performance more than the... Unaona the problem inafanya? 24 FPS na expect TV, you know, too? Tenda kwa setting. Mbona 23. Tenda do medium setting, zila like nini wala wasa wa ultra glass? Well, no, I don't think that ilikuwa ultra. I'm going to go to the next one.
I don't know what's the issue, but I games, and I'm going to Vulcan, and I'm going to play Direct Games. Sorry, I'm playing at 23 FPS. I still don't understand why. It's a power plugged in. That is 70, 24 FPS. Kuna kwanga na 81. Na mbona last time ilikuwa drop one. Mkoshi na pa. Na dama drop one. Jo last time hadi ilikuwa ile. Ilikuwa na iko high lakini bado inacheza. Point yes for them man. I make sense out of me. Well, it's definitely better. So we just have to go home and figure out some fan configurations. Hopefully it goes down. Thanks for the help. I don't want to talk about the stock. Stock is mean. We have a lot of things. Yes, I have a machine. I don't know what to do. I don't know what to do. Anyway, peace out. See you in the next video.